tangia umegawanya bahari ya Shamu, haitaka igawanyike tena. Mkono wako ulitenda hayo, hakuna kama wewe Bwana. Mataifa ya kujua na kabila za kufahamu kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Bwana usiyeshindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam, Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi kuwaona tena siku ya leo. Ni siku nyingine tena ya ushindi mkubwa. Haleluya. Yes, mwenyewe amesema nendeni mkashinde. Haleluya. Nani yuko tayari kwa ushindi? Anza kuandaa moyo wako. Somo la leo lina kichwa kinasema bidii. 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 Bidii ni nini? Bidii ni nini? Bidii ni kujituma kwa nguvu zako zote ili kufanikisha jambo fulani bila kushurutishwa. Bidii ni kujituma kwa nguvu zako zote, tena kutoka ndani ya moyo wako, ili kufanikisha jambo fulani bila kushurutishwa, bila kulazimishwa, bila kupelekwa. Yaani ndani ya moyo wako wewe mwenyewe unaamua kulifanya hilo jambo kwa nguvu zako zote, bila kupelekwa na kuambiwa na kukumbushwa. Hiyo ndio bidii. Bidii ni kujituma wewe mwenyewe na kwa uwezo wote uliokuwa nao juu ya kitu fulani au jambo fulani, ili kulifanikisha ukiwa na furaha, ukiwa na amani na ukiwa na utulivu. Unajituma wewe mwenyewe kwa moyo wako wote. Kujituma na maanisha hakuna mtu wa kwanza kufuatilia umefanya hujafanya. Ni wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako unajituma kwa nguvu zako zote ili kulifanyikisha hilo jambo bila kushurutishwa, tena ukiwa na furaha ndani yako. Amen. Wakolosai 3:23. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu, wala si kwa wanadamu. Kile unachokifanya kifanye kwa moyo wote, kama vile unafanya kwa ajili ya Mungu mwenyewe na wala si kwa wanadamu. Ukianza kuangalia wanadamu unapotea. Anamaanisha nini? Kile unachofanya kama unajua unafanya kwa Bwana, basi chochote kile ambacho wengine wanasema, chochote ambacho wanadamu wanaongea, hakijalishi. Amen. Sasa bidii. Baba anasema watu wengi sana hawana bidii kwenye kumtafuta yeye.
hawana bidii kwenye kumtafuta yeye. Bidii zao wameelekeza kwenye kutafuta pesa. Bidii zao wameelekeza kwenye kutafuta mambo ya dunia. Bidii zao wamezielekeza kwenye kutafuta mambo ya dunia. Mtu anawekeza nguvu zake, anawekeza pesa zake, anawekeza chochote alichokuwa nacho, karama alizokuwa nazo, anaziwekeza kwa ajili ya mambo ya dunia. Mungu anataka bidii unayoionyesha kwenye kutafuta mambo ya dunia kwake iwe zaidi. Ile bidii unayoielekeza kwenye kutafuta pesa kwake iwe zaidi. Ile bidii unayoielekeza kwenye mambo ya kidunia, kile kinachokufanya uwe bize. Ile bidii uliyoiwekeza kwenye kile kinachokufanya uwe bize, Mungu anataka zaidi, bidii zaidi ya ile uliyoiwekeza kwenye kile kinachokufanya uwe bize. Marko 8:36. Baba anasema wana bidii sana katika mambo ya kidunia na wamesahau kuweka bidii kwangu na kufanya mapenzi yangu. Jana nilifundisha habari za kusudi kwa wale waliokuwepo. Tena sio jana tu, karibia kila gathering lazima nigusie kusudi. Kwa nini? Kwa sababu wengi sana wameshikwa kwenye kuto kufanya kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Hawafanyi kile Mungu anachotaka wafanye. Hawajasimama kwenye kufanya mapenzi ya Mungu. Nilitoa mfano nikasema mtu umeletwa duniani kwa ajili ya kuombea wagonjwa, lakini uko bize unaomba mume, wagonjwa wanakufa. Mwingine umeletwa kwa ajili ya kazi fulani, uko bize umestuck kwenye ofisi fulani. You are wasting time. Unapoteza muda. Tena uko kwa bidii kweli kweli. Yaani inawezekana unaamka saa 10, unarudi nyumbani saa 5 ya usiku. Uko na bidii kwenye kutafuta pesa. Marko 8:36 inasema, Marko 8:36, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Itakufaidia nini tukakupa ulimwengu wote kabisa na pesa zake zote, tukakupa wewe vyote, lakini ukapata hasara ya nafsi yako, ukaikosa mbingu? Kuna faida gani? Kwa nini basi usiwekeze muda wako, nguvu zako, karama zako kwenye kumtafuta Mungu? Kwa nini usiwe na bidii zaidi ya ile bidii unayoonyesha kwenye mambo ya kidunia? Kwa nini ile nguvu uliyoiwekeza kwenye kazi yako, mpaka una uwezo wa kuamka saa 9 ya usiku? Mwambie amke saa 9 ya usiku kuomba, atakwambia niliweka alarm nikapitiwa, alafu ajali. Kazini kama unatakiwa uamke saa 9, ukajikuta umeamka saa 9:30, huo unakurupukaje? Unaanzaje kukurupuka? Na hofu inaingia ndani yako, leo nitachelewa, bosi atasemaje, 1 2 3. Kwa nini sio kwa Mungu? Kwa nini umeamua kuamka saa 9 ukapitiliza ukaamka saa 10? Ukiamka unaanza kujishauri pale kitandani, si uniingie. Umeamua uamke saa 7, umeamka saa 8, unaanza nilikuwa niamke saa 6, prayer marathon tu ni saa 6, saa hizi ni saa 8, si uniombe au nimepitwa. Hapo huko kitandani unawazawaza, uko mvivu. Kwa nini usiamke kama vile unavyotaka kwenda kazini? Umechelewa ukaanza kuingiwa na hofu, bosi wangu leo kazini sijui itakuwaje.
Hiyo ndio hofu anayoitaka Mungu. Kwa nini mbele zake hautetemeki? Kwa nini hautetemeki? Baba, nilikuwa niingie saa 6 kuomba. Sasa saa hizi mimi jamani, malaika wako kweli wananisubiri. Maana ukiamua kuomba unafanya appointment. Ukiamua leo nitaingia saa 6 kuomba, hiyo ni appointment. Appointment na Mungu. Kiamua leo ninaamka saa 8 kuomba, umeweka appointment na Mungu. Sasa unapoweka appointment na Mungu, alafu ukashindwa kuitimiza, kwa nini unachukulia kawaida? Mungu anasikia mpaka mawazo yetu tunayoyawaza. Hiyo ni appointment umeweka na Mungu tayari. Leo saa 8 usiku ninaingia kwenye maombi. Bishwa saa 8 usiku Mungu atakuwa pale kukusubiri. Amen. Sasa umepitiliza tena kwa uzembe. Ukaamka saa 8:30 saa 9. Amka kwa kutetemeka. Anza ku apologize. Baba, ninajua leo nilikuwa na appointment na wewe. Kama umeondoka, naomba nipe nafasi nyingine. Rudi. Nyenyekea mbele zake, tetemeka. Sasa umeamka saa 8:30 wakati mmepanga appointment saa 8, alafu bado uko kitandani unajizungusha. Kwanza unaanza na simu. Uongo. Umechelewa kuamka. Umechelewa appointment, lakini unaanza ngoja niende kwanza Instagram. Ukitoka Instagram unaenda kwenye WhatsApp, niangalie nimetumiwa nini. Ukitoka huko unaenda wapi? Facebook. Mpaka umekuja kumaliza, tayari umeshamaliza lisali moja. Unategemea Mungu yuko hapa anakusubiri uanze kwanza kwenda Instagram. Yaani kama umemweka option. Tena option ni ya 4, umeanza Instagram ndo namba 1. Ukaja kwenye WhatsApp uangalie una message gani uanze kuzijibu, namba 2. Namba 3 Facebook, namba 4 sijui ni nini. Alafu ndo urudi. Ukishaona sasa nimemaliza vya kwangu vya duniani, sasa hapa ndiko sawa kwenda kuomba, ndo unaenda. Yaani Mungu umemweka nisubiri kwanza. Subiri kwanza niingie Instagram. Nisubiri kwanza ni chat. Nisubiri. Yeye unamfanya kuwa option. Kwa sababu gani? Na ndio maana niachilia hili somo. Yeye mwenyewe. Kwa nini wanaonyesha bidii sehemu zingine na sio kwangu? Kwa nini? Na wale wanaoombea kwenye kitanda, tena nimesahau kumention, akimaliza kuchat anabaki hapo hapo kitandani. Yuko ndani ya net. Simu iko pembeni. Anaanza sluggish. Yaani kama amelazimishwa. Si mnakumbuka definition? Pasipo kufanyaje? Kushurutishwa. Yaani asiwepo mtu pale kwambie, jamani, mbona unaombea tena ndani ya neti? Wewe mwenyewe kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, bila kushurutishwa, uamue ninaenda kusali. Hiyo bidii ndio anayotaka Mungu. Uko ndani ya neti. Simu iko pembeni, tena una ujasiri wakati unaomba ukasikia simu na vibrate, una stop. Una attend simu. Hata kwa bosi wako tuchukue mfano mrahisi sana. Uko kwa bosi wako kule ofisini, kwanza hata simu utaenda nayo. Mnaendaga na simu zenu. Umeitwa na bosi, kwanza utatoka ujianze kujiangalia. Leo niko smart. Uanze kujiwekeka sawa, jamani nimeitwa na bosi. Huku una hofu, unatetemeka ndani yako. Una uthubutu hata kwenda na simu kwa bosi wako amekuita ofisini kwake. Unaenda nayo. Kwa nini kwa Mungu ndo tena unaweka na vibration? Uko katikati ya kuomba baba, tena maombi yenyewe ni yale maombi tu kama umelazimishwa. Simu na vibrate, unafungua na macho unaangalia boyfriend.
unaacha, unamwambia Mungu subiri kwanza niongee na boyfriend. Hello baby. 1 2 3 bla bla, amesha kutoa kwenye mpango. Ukimaliza ndo uanze, haya Mungu nimeshamaliza kuongea na boyfriend. Unaanza unaendelea. Unakumbuka hata ulipoishia kweli? Au unaanza upya? Mungu bado yuko tu anakusubiri. Wakati unamzaa, Mungu hapendi mizaha. Unamzaa wala hauko serious. Ni kama vile umeshurutishwa. Amesema bidii ni kufanya chochote, jambo lolote. Jambo lolote anamaanisha ndio hivyo, kuomba. Naendelea kuelezea kule mbele, utayapata hayo na majambo mengine. La kwanza nimesema kuomba. Unaingiaje kuomba? Unamchukulia Mungu kama tu kitu tu, hata sio mtu, kama kitu ambacho kidhaifu hakifai. Kwa nini bosi wako unamheshimu kuliko Mungu? Kwa nini biashara yako unaiheshimu kuliko Mungu? Tena ukiambiwa na bosi wako, leo nataka unisaidie hii kazi, ukiangalia unaona hii kazi hamna namna naweza kuimaliza, labda saa 5 usiku, bado kwa sababu bosi kasema, utabaki ufanye hiyo kazi mpaka iishe. Mungu akikwambia leo nataka ukae uweponi kwangu kwa masaa 3 mfululizo, unaweza? Utatii? Au utachukulia tu? Kwa nini unamchukulia kawaida? Hapendi mizaha. Hapendi mizaha. Kwa sababu yeye ni Mungu, yuko juu zaidi ya bosi. Yuko juu zaidi ya kazi yako ambayo unaiheshimu. Yuko juu zaidi ya waganga wa kienyeji. Imagine unaenda kwa mganga wa kienyeji unatetemeka. Yule mganga ambaye Mungu ndiye aliyemuumba, unatetemeka mbele zake. Unatetemeka. Ukienda hata ukiambiwa amesema umeenda asubuhi saa 12, tena amekwambia njoo saa 12 asubuhi. Umeenda anakwambia nisubiri kidogo mpaka saa 7. Una uwezo wa kusubiri pale mpaka saa 7 bila kujilaumu wala kujuta. Kanisani inawezekana. Kwa nini kanisani mkiambiwa vitu kama hivyo mnaanza kulalamika? Mnaanza kuongea. Wala uvumilivu hamna tena. Wakati unaweza kuvumilia kwa mganga wa kienyeji, unaweza kuvumilia kwa bosi wako, kwa nini sio kwa Mungu? Jana niliwaambia vitu vingine Mungu anawapitisha kwenye test. Haya masomo yote anayoachilia, mengine anawapitisha kwenye test. Ana sababu zake kwa nini anakupitisha kwenye test. Yamkini kuna lingine kubwa linalokuja. Bila wewe kupita kwenye hiyo test, unapotea. Bila kupita kwenye hiyo test ya kwanza, unapotea. Sasa kila test inayokuja, macho yako ya roho yafunguke. Sasa nataka kila mtu abadilike, acha kwenda kimwili. Kila kinachokuja mbele yako kipe spiritual test. Kabla ya kuongea chochote, kagua. Kabla ya kufanya chochote, kagua. Give it a spiritual test. Hii imekaje hii? Hapa sio kwamba baba ananitesti kweli. Hapa natakiwa nijibu vipi? Hapa sio unapimwa hekima kweli. Mbona huyu mtu amekuja? Jana kuna mtu amenitumia message, kaka yake hataki kusikia habari za Mungu. Kwa anamuinsult. Yaani wewe kusoma kote huko sio mpaka masters sijui wapi. Kweli? Kusoma kote huko umeokoka? Anamuinsult. Ndani yake anajua kabisa, tena anakumbuka kabisa tulishafundishwa somo la hekima, utulivu, uvumilivu, lakini akashindwa. Anasema nikashindwa. Nikamjibu vibaya. Umefeli test. Tena ona Roho Mtakatifu alivyokuwa mzuri.
Wakati anaongea shetani ana pump ya kwake ndani yake, Mungu anakupa test, anaiachia. Ni kama Ayubu alivyojaribiwa tu. Kwani Mungu alikuwa ajui? Si alimwachia shetani? Anakutesti, anakupa maneno. Shetani anachochea tu, anachochea. Anaweza akakuwekea na mawazo kichwani. Hivyo kweli wewe unakubali huyo kaka yako akuinsult, akupe maneno makali hivyo? Kweli si mjibu. Huku Mungu naye anajaribu kukusaidia, Roho Mtakatifu. Hivyo unakumbuka somo la hekima, unakumbuka utulivu, unakumbuka uvumilivu. Usimjibu, mawazo yanapingana. Sasa kikija chochote kama hiko, kipe test. Ukitaka kumfurahisha Mungu, pale angetakiwa anyamaze kimya. Hizo insult kweli zinaumiza, lakini unajua kabisa kwamba huyu anahitaji msaada. Eti kusoma kote huko alafu umeokoka? Nani alisema wameokoka hawajasoma? Maneno yanatoka kwa kaka, na wewe ukiangalia unaona kabisa anapotea huyu. Lakini bado una ujasiri, bado unapata na nguvu ya kubishana. Kwenye somo la hekima niliwafundisha, hekima ni namna nzuri ya kufikisha upokea ujumbe. Wewe na wewe ukibishana na yule anayekupa ujumbe, ukabishana naye, wote mnaonekana ni wapumbavu. Yaani na wewe umeshashindwa test. Hauna hekima. Baadaye kaingia kwenye maombi, sasa tayari maneno yameshatoka. Ndio maana Biblia inakwambia kinywa chako hichi kiwekee lijamu. Baadaye ndo anaanza sasa, hivyo kwa nini nilimjibu? Anaanza kujilaumu, kwani na mimi naonekana mjinga? Nimemjibu wa kazi gani? Wakati anaomba usiku, Roho Mtakatifu akamwambia muombe msamaha kaka yako. Akawekewa na mzigo kabisa kwenda kumuomba msamaha. Huo unaitwa unyenyekevu. Unaona ya masomo yanavyoendana hapo, hizo testi zote Mungu amezileta. Inawezekana anajua kabisa huyu hanaga hekima, nataka nimpitishe hapa. Hanaga unyenyekevu huyu. Lakini Mungu anakupa test. Unyenyekevu ni kujishusha kwa mwingine. Haijalishi una elimu zaidi yake. Haijalishi una PhD hajasoma. Haijalishi una pesa hana pesa. Haijalishi chochote kile. Uko ndiko kujishusha na kunyenyekea. Kinyume cha unyenyekevu niliwaambia ni majivuno, pride. Kama wewe sio mtu wa kuomba msamaha, una majivuno. Kama wewe neno samahani liko kwenye kinywa chako, wewe una majivuno. Na Mungu hapendi watu ambao wana majivuno. Kwa nini? Kwa nini ujivune? Kwa nini ujivune wakati hamna kitu ulichofanya kwa akili zako? Hata kama una PhD, ni kwa nguvu zako. Hata kama una pesa, ni kwa nguvu zako. Na ndio maana hataki mtu anayejivuna, kwa sababu hakuna hata mmoja jinsi alivyo ni kwa nguvu zake. Vyovyote vile ulivyo, na ndio maana hataki majivuno. Akaambiwa nenda kamuombe msamaha, unyenyekevu. Anasema hapo nilishinda. Sikutaka hata asubuhi ifike. Ilikuwa saa 10. Hata mimi hiyo message amenitumia saa 10. Nikaenda nikamgongea mlango. Nikamwambia ninaomba unisamehe. Lakini kuna mtu hawezi. Si ndio mko hapa? Kama unajijua wewe sio mtu wa kuomba msamaha, hata kama hujakosewa, umekosewa, vyovyote vile, wewe una majivuno. Na mtu mwenye majivuno Mungu anasema anamshusha. Petro wa kwanza 5:6. Mwenye majivuno anamshusha. Yule anayeshuka na kunyenyekea anamuinua. Kwa nini hataki majivuno? Kwa nini umuone mwenzako hivi wakati wewe mwenyewe hujajiumba hivyo? Hata kama wewe ni tajiri, kwa nini yule ambaye anatembea na baskeli, wewe kwa sababu unaendesha VX, umuone huyo sio kitu? Ni kwa nguvu zako. Wewe ambaye unakuwa wa kwanza darasani, au umepata division 1.7 form 4, kwa nini yule aliyepata 0 unamwona sio kitu?
Hizo akili uliziumba mwenyewe. Ukishajiona tu uko hivyo, wewe una majivuno. Na mtu mwenye majivuno Mungu hamtaki huyo. Anataka watu wanyenyekevu. Akaenda kumwomba msamaha. Wakamaliza kabla hata asubuhi haijafika. Na ndio Biblia inavyotaka tufanye. Unafanya tu kama option au kwa sababu Mungu haonekani? Akiamua kujifunua kwako, si utazimia, unaweza kupoteza hata maisha kwa woga. Akaamua kutetemeshe tu mara moja. Mungu anatetemesha. Kwa nini unamchukulia kawaida? Yaani hata ukichelewa kanisani ni sawa tu. Tena unajizungusha, ni bora nibaki nimeshapika chakula cha mchana sio cha usiku. Uko busy unapika, unachelewa na unajijua kabisa nimechelewa. Amen. Kwa nini kwa Mungu unachukulia kawaida? Yaani kweli unajali tumbo kuliko kwa Mungu? Unajali tumbo kuliko Mungu? Kwa nini usikimbilie kwa Mungu kama unavyowahi ofisini? Vile unavyotetemeka ukichelewa ofisini, unaogopa bosi leo mimi. Ndio maana ya bila kushurutishwa. Wewe mwenyewe uone leo nina appointment na Mungu wangu kanisani. Hata ukifika lisali moja baadaye umechelewa, kwako unaona ni sawa tu. Tena mwingine anajipa moyo, saa hizi itakuwa ndo wanasifu. Saa hizi watakuwa ndo wako kwenye neno. Alafu unaona sawa tu. Saa hizi itakuwa bado ndo wanaanza kufungua. Umeshajua unakutana na Mungu saa ngapi? Kila mtu ana wakati wake kukutana na Mungu. Mwingine wakati wa sifa tu hapa, tayari Mungu ameshaanza kufanya kazi ndani yake. Mwingine anaponda kwa neno. Mwingine anaponda kwa kuabudu. Sasa wewe unampangia Mungu, unajuaje Mungu anakutana na wewe wakati gani? Je, kama ilikuwa ni wakati wa kusifu ambao wewe unasema saa hizi watakuwa na sifu. Kwa nini unachagua kwanza vitu vya kuattend? Kule kazini kwa nini unasema saa hizi itakuwa ndo wanafanya nini? Si unaenda tena kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa nini kwa Mungu ni kirahisi? Yeremia 29:13 inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Tunarudi kule kwenye definition. Kwa moyo. Kuomba kwa moyo. Mtakapo nitafuta kwa kumaanisha. Tena mkitetemeka mbele zangu. Wala msinichukulie kama mimi ni kitu cha kawaida. Wala msije mbele zangu kwa mzaa. Amen. Maombi unayofanya unayafanyaje? Unaomba tu kama umelazimishwa? Au unajua kabisa hapa ninaongea na super power? Ninaongea na Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, aliyevunja ukuta wa Yeriko, aliyeshusha mana kutoka mbinguni. Hivi umeshe kuwaza haya matendo makuu yanavyoshangaza? Umekaa unashangaa chakula kinatoka kule mbinguni. Nani anakipika kule? Alafu unaenda mbele zake kama utaki. Ukipatwa na shida unarudi mbio. Kwa nini unaenda kwa mzaha? Kwa nini unamchukulia kawaida? Kwenye kuomba bidii, tena umaanishe na utetemeke mbele zake. Usiende kwa mazoea. Wao usifikiri unamjua Mungu. Nenda kwa kutetemeka. Toka huko ndani ya neti. Nenda kwa unyenyekevu na kwa bidii. Usiseme nimechoka kwa sababu nimechelewa kurudi kutoka kazini. Usiseme
Usiseme nimechoka kwa sababu ya mtoto wala mume. Kwa nini yeye ndio umemchagua kwamba huyu ni mweke option? Amen. Anasema hata katika utoaji mbele zake, inapofika wakati wa kutoa, watu wanaenda kama mzaa. Niliwafundisha somo la sadaka. Wanaenda kama vile Mungu ana shida ya hela. Kwenye somo la sadaka niliwaambia hela zote ulizokuwa nazo kwenye pochi, benki, popote pale ni za kwake. Unapoenda kutoa sadaka, sio kwamba Mungu ana shida na hela. Kutoa sadaka ni heshima kwa Mungu. Kutoa sadaka unaonyesha heshima ya kwanza kwa Mungu. Sasa anasema wengine wanakuja wako tayari kuspendi kwanza hizo hela kwa mambo ya ajabu ajabu. Kununua pombe. Yuko tayari kununua kiatu cha 100,000. Akampita yatima mwenye shida pale. Kanisani akaenda kutoa 500. Hapo ujue umefungwa. Kuna mtu akitoa sadaka 10,000 kanisani, yani mpaka anasikia kutetemeka. Yani imetoa 10,000. Yani umeshazoea vile vidhaifu. Kwa nini umpe Mungu vidhaifu? Kwa nini? Kwa nini umpe Mungu? Kwenye Agano la Kale alikuwa anatoa oda pale, anataka vinono. Kama ni ng'ombe anataka ng'ombe walionona. Kama ni mbuzi walionona. Sio wale wadhaifu. Kwa nini umpelekee vidhaifu? Ili kuonyesha heshima kwake. Kwenye sadaka nataka umtolee anavyostahili, sio vilivyokuzidi. Vilivyokuzidi ni nini? Umepata hela yako 100,000. Wengi wanachofanya, umepata 100,000, unaanza sasa maji 10,000. Si ndio hivyo mnaanzaga? Umeme 10,000. Chakula 25,000. Kwenye vikoba unadaiwa 20,000. Mtoto shule 15,000. Na vingine matumizi jumla 95,000, imebaki 5,000. Kwenye hiyo 5,000 ndo unaanza sasa kanisani sadaka 500. Shame on you. Hivyo ndo vilivyo kuzidi. Yani kimebaki. Kwa nini umpe Mungu kilichobaki? Mungu anataka umepata 100,000, unaanza Mungu sadaka kwanza, fungu la 10 ili hapa. Anza na Mungu. Hapo ndio unampa Mungu anavyostahili, sio vilivyo kuzidi. Anza na Mungu. 100,000 hii nitajipangilia, nikienda kanisani nitakuwa natoa sadaka kiasi hiki. Tayari unaiweka pembeni. Nitatoa zaka kiasi hiki pembeni. Tayari cha Mungu umesha kikata. Umekikata kwa cha Mungu labda 20,000. Ukimaliza ndio uanze vingine. Umeanza na Mungu. Usianze na vile vya kwako, tena hapo utamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Utamuona. Wengine siri za madeni kuongezeka kila siku ni hizo. Yani Mungu mtu ana excuse kwamba siwezi kutoa kwa sababu nina madeni. Hayatakayaisha. Mjaribu Mungu. Mjaribu. Kwa nini Mungu anamweka option? Baada ya kukatakata vingine bili zako zote, kilichobaki sasa ndo ngoja niende kwa Mungu. Unamweka option, bidii. Mungu anataka bidii kwenye kutoa. Mpe anachostahili. Sio kwa sababu ana shida ya hela. Nimewambia hela zote, all the riches belong to him.
Utajiri wote, kila unachokiona, hata hiyo gari uliyokuwa nayo, kila kitu, pesa zote ulizokuwa nazo ni za kwake. Na ndio maana unapomtolea ana uwezo wa kukurudishia. Unamtolea 10,000, ana uwezo wa kukupa 50,000. Ushasikia shuhuda, nimetoa 20,000 nikapata 100,000 baada ya siku 3. Kwani Mungu alikuwa na shida na hela yako? Kwa nini unatoa utafikiri Mungu ana shida na hela? Unapotoa unampa Mungu heshima. Na tena anataka heshima ya kwanza. Sasa anasema hata katika utoaji, wakati wa kumtolea Mungu watu hawana juhudi wala bidii. Juhudi wameweka kutoa kwenye mambo yasiyompendeza yeye. Kwamba kiatu, kama unaweza kununua kiatu kwa 100,000, 40,000, 35,000, lakini hujawahi kumtolea Mungu hiyo amount. Ukitoa unaona kama vile utalazwa. 40,000 nikatoe kanisani sadaka. Lakini wewe kwa nini unampa Mungu vilivyo kuzidi, ziada? Yaani tena zile ngine ulizojipanga 10,000 ili baadaye ukakutane na washikaji kule ununue pombe, ununue bia, nyama choma. Halafu Mungu anamchukulia kawaida. Kwa mganga kule, kwa mganga woga mna bageni. Mganga alikwambia kalete 100,000, tena unaenda ili upandishwe cheo kazini. Ndani alikwambia cheo kinapandishwa kwa mganga wa kienyeji. Unaenda eti ili upate kibali, uwe na mvuto. Nani alikwambia kibali kinatoka kwa mganga wa kienyeji? Lakini uko tayari. Mganga akikwambia shilingi 100,000, uoga mna bageni. Mganga nipunguzie basi, fanya hata 25,000. Kuna kubageni atakayesema ndio hiyo tena, hata kama una utaenda kukopa. Hiyo heshima kwa nini usimpe Mungu? Kwa nini usimpe Mungu? Lakini inapokuja kwa Mungu sasa, hata tu kanisani wametangaza, kuna ushuhuda niliosomewa yule dada kwenye somo la sadaka. Kapigiwa simu na wachungaji 3 siku moja ambao hawafahamiani. Yaani unaona Mungu anavyowatafuta kwa gharama. Hapo bado utabaki uanze kujiuliza hii ni nini? Mmoja yuko Kigoma, mwingine yuko siyo Dar, mwingine yuko siyo wapi, siyo Dodoma. Hawafahamiani. Mchungaji wa kwanza anaomba msaada kwa sababu amejenga kanisa bado kupaua, anaomba msaada mchango wa bati. Wa pili sijui na yeye kajenga sijui makanisa 3 huko Kigoma, anaomba support. Wa tatu anaomba nini sijui. Nimesahau ushuhuda. Sijui ni nauli. Yeye kwa pride. Unajua pride kwamba mchungaji ananipigia simu anaomba hela. Unaona ana shida, anasema benki kulikuwa na hela. Nikawaambia sina. Unamkomoa nani? Kwani Mungu kukuchagua wewe ni kwamba wewe ni mtakatifu sana? Tena wachungaji 3 kukupigia simu kwa siku moja. Hiyo ni Mungu anakuambia wewe hizo hela sio za kwako. Niliwaambia sio hela zote zinazopita mkononi mwako ni za kwako. Ukipata hela, wale mliobarikiwa, muulize Mungu, za kwangu ni shilingi ngapi? Wengine mnakula hela za watu. Wengine mnakula hela za Mungu, hela za yatima. Mnakula hela za wajane. Na watolega mfano, mshie kuona mtu anajenga gorofa, kapata hela kweli kweli. Kapata hela alafu anaamua kujenga gorofa. Unalikuta gorofa karibia linabomoka, lina miaka 20. Mwambie kamuulize Mungu vizuri. Inawezekana Mungu alimpa hela za yatima wake akaenda kujenga gorofa. Mungu kampa hela za wahitaji wake, yeye ameenda kujenga gorofa, nafikiri zote ni za kwake. Hasa kama kwa mganga una uwezo wa kwenda kwa heshima, yaani unaenda kwa mganga kwa unyenyekevu, hivyo kweli inakuwa ni akili ya binadamu. Unaenda hata akikwambia ingia kinyume, uko tayari unarudi kinyume, unaingia. Chochote atakachokuambia unafanya. Kwa mganga
nahitaji 100,000 na kuku mweusi, utaenda kumtafuta hata kama hapatikani. Na kanga wa kijani utaenda utamtafuta mpaka umpate. Lakini kanisani mchungaji anakupigia naomba hela ya bati, na hela unayo benki, una ujasiri wa kusema wamezidi kuomba. Unaona kama vile zile hela ni haki yako. Tena kwa majigambo. Mungu akiamua kukata hiyo channel ya pesa, usi utaenda kulia wapi? Wako tayari kutumia pesa kwa mambo ya anasa. Una uwezo wa kununulia watu bia kule kijiweni. Lakini inapokuja kanisani au kwenye michango ya Mungu kwa yatima wake, wajane, kwenye huduma zake, una visingizio. Yaani una uwezo wa kwenda kununua zile Peruvian hair zinauzwa shilingi ngapi? 200,000. Umesha kutoa sadaka ya 200,000 kanisani? Tena wengine akiamua kutoa sadaka ya 200,000 tutajua wote ametoa 200,000 leo. Majivuno. Sasa Mungu anasikitika, kwa nini uwe tayari kwenda kumtolea mganga wa kienyeji ambaye amemuomba yeye mwenyewe pesa anazotaka? Hata akikwambia hapa nahitaji 1,000,000, yani hata usemi jamani mganga nifanyie basi hata 2.5 laki. Unaondoka tena kwa kutetemeka. Kuingia tu kwanza unaingia kwa kutetemeka. Tena ukiingia unasubiri akwambie ufanye nini? Uvue nguo, uvue viatu, au ufanye nini? Unasubiri order. Na atakachokwambia unafanya kwa unyenyekevu. Niliwapo ushuhuda mwezi uliopita, yule dada aliyechanjwa sehemu za siri, kwamba yuko tayari kuvua nguo kwa mganga wa kienyeji kwa sababu amesema. Na unamwamini kweli. Ukitoka kwa mganga kule akakwambia sasa ile nafasi ya kazi kile cheo unacho, si unaondoka ndani yako 100% unajua sasa naenda kupanda cheo. Yaani hauna mashaka hata kidogo. Kwa Mungu hiyo imani hauna. Kwa nini? Mungu anapokuambia kitu, kwa nini hauamini? Dada Kole, mimi nilishafanya mpaka marathon 3. Lakini recently nimerudi katika dhambi ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na roho imeniuma, maana hela niliyokuwa natakiwa kutoa zaka ndio nimetumia kwa mganga. Hela ya fungu la 10 ya Mungu kaamua kumpelekea mganga. Siendi kanisani tena. Nimepoteza tumaini. Nilikuwa nimeshatengeneza na Mungu wangu. Nilikosa uvumilivu tu. Hii yote kwa sababu ya kumpenda mtu ambaye anihitaji na mimi nashindwa kukubali. Single ladies, mpaka mnakula zaka kwa sababu ya boyfriends. Zaka inaenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu ya boyfriend. Hii yote kwa sababu ya kumpenda mtu ambaye anihitaji na mimi nashindwa kukubali. Tena huyu anajua kila kitu kwamba huyu anihitaji, lakini hataki kukubali. Unapigana mpaka unaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji umrudishe kama huyu ambaye alichanja sehemu za siri, ili amrudishe baba mtoto. Kilichotokea mpaka leo baba mtoto hajarudi. Tena mganga aliwaambia ukifika sharti la kwanza unatakiwa ufanye naye mapenzi. Siku ameenda kumtembelea, anajua leo sasa ndio leo. Leo namkamata, yani una imani kwamba leo ndani yako unajua leo ndio leo, yani namkamata huyu mtu. Nasema lakini alipofika nikashangaa, mkamsalimia mtoto vizuri. Tumeongea 1 2 3, tumemaliza, anaaga anaondoka. Mpaka leo. Sasa vitu vilivyoingia huko, hayo maagano kuyavunja, kuondoa hayo maagano, na mwanaume ameondoka.
umekosa vyote, Mungu umeshamkosea. Kwa nini? Desperation. Unaitaka ndoa. Alafu muulize kwa nini anataka ndoa. Single ladies, kwa nini wao mnataka ndoa hivyo? Mna sababu? Fraiska. Ndoa ni huduma. Ndoa sio kwenda na kwenda kumechisha vile vitenge. Alafu mkatupostie kule Instagram sumbue. Eti happy couple. Happy couple nje, kule ndani kuna waka moto. Wale ambao wanajiita happy couple, ndani kuna waka moto. Mwingine ukiona happy couple unasema Mungu, mimi mbona ndoa yangu inawaka moto? Mbona hao ni happy couple? Amjui tu. Ninaongea, ninajua ninachokiongea. Mtu anakuja amekuozeshea matatizo ya ndoa mpaka unasema Mungu, kwa nini uliumba ndoa? Mpaka wewe ndio unasikia uchungu. Baada ya muda ukienda kwenye Facebook yake au Instagram, anaposti picha pale, my husband, the only what I love you 1 2 3 na kiua na vile emoji vile vya love. Yaani ukisoma kama wewe una ndoa ina matatizo, unaweza kusema Mungu, mimi nilikosea nini? Narudi nasema hivyo, huyu si ndio huyu amenitumia hii message? Yaani narudi mara 2 ndio huyu. Mbona ukienda kusema huku vitu havitali kabisa, havioani? Alafu usibakie Mungu, mbona huyu umembariki na ndoa yenye amani? Yale maisha ya Facebook, social medias, Instagram, wapi? Msiatilie maanani. Mmenisikia? Nothing is real. Usione kule wamevaa mashati ya vitenge. Wengine mke kaamua tu sasa pili watu wasijue, ngoje mashati yake najua vipimo, ngoje nijinunulie kitenge nikashone shati. Alafu siku tamlazimisha na vaa, tunatoka mahali napiga picha. Yani wanatoka kwa ajili ya picha ya kuposti Instagram. Ndoa sio kumechisha vile vitenge muende kanisani mwanze kutusumbua na picha kule Instagram. Ndoa ni huduma. Uko tayari kwa hiyo huduma? Ndoa ni huduma. Uko tayari? Ndoa sio kwenda kupika kule na kufanya nini na outing na manini nini. Amen. Sasa anasema nimepoteza tumaini na nilikuwa nimeshatengeneza na Mungu wangu. Nilikosa uvumilivu tu. Hii yote kwa sababu ya kumpenda mtu ambaye anihitaji na mimi nashindwa kukubali. Moyo unaugua sana. Nataka nianze marathon 1 kwa ajili ya toba. Yaani Mungu umeshamuona kwamba ndio yale nilikuwa nayaongea. Simu inaita, unamwacha Mungu, unamweka pending. Yaani kwamba unamweka kwanza Mungu pending. Kaa hapo nisubiri, ngoja nijaribu kwa mganga wa kienyeji. Na hiyo yako ya zaka sikupi, subiri kidogo. Ninaichukua naipeleka kwa mganga wa kienyeji. Alafu huko unaona mambo yameshindikana, sasa ngoja nirudi. Ngoja nirudi. Unajua nitamkuta Mungu pale ananisubiri. Haya. Anasema nataka nianze marathon 1 tena. I work very hard. Narudi nyumbani late and tired. Yaani anasema anafanya kazi kwa bidii sana. Anarudi nyumbani amechoka kweli na amechelewa. But still siwezi kulala at night. While when I was attached to God, siwezi kulala usiku. Wakati niko karibu na Mungu, nilikuwa nalala usingizi kama mtoto. Peaceful. All old habits came back. Tabia zote nilizokuwa nimeziacha huko nyuma zimerudi. Pombe, kutukana, pornography, talking too much, gossip, etc. Yaani hivyo vitu vyote Mungu alikuwa ameshamvusha wakati anafanya maombi yuko karibu na yeye.
pombe ameacha, pornography alikuwa anaangalia ameacha, gossip, masengenyo ameacha, kuongea sana ameacha, ameandika etc. Yaani kwamba hiyo list inaendelea. Zote zimerudi baada ya kumwacha Mungu, tena akachukua na zaka ya kwa Mungu akapeleka kwa mganga wa kienyeji. Naamini Mungu sio wa kutaniwa. My kids are fatherless. Watoto wangu hawana baba. It hurts a lot. Inauma sana. Kamaliza. Zaka kampelekea mganga wa kienyeji. Nimewambia Mungu hana shida na hela yako. Wale ambao hamjasikiza somo la sadaka liko kwenye channel yetu YouTube, katafute hilo somo la sadaka. Mungu hana shida na hela yako. Anataka sadaka ili kuonyesha heshima. Sasa kwa nini uende na hiyo heshima kwa mganga wa kienyeji afu kwa Mungu unaona kawaida? Tena wengine anaenda kwa mganga na kanisani anaenda. Si mko? Kwa mganga anaenda na kanisani anaenda. Vugu vugu. Amen. Na watu wengi sana. Yaani mfano ameutoa yeye mwenyewe. Mpaka nikasema kweli Baba anatujua. Anasema watu wengi wana juhudi ya kuchangia harusi. Mungu anasema hivi, watu wako tayari kuchangia harusi na sherehe mbalimbali. $200,000. Tena siku hizi kuna limit. Kadi ya harusi shilingi ngapi? Sio 50,000. Ni 50,000. Yaani kwamba ukitoa kiasi fulani wewe upewi kadi. Yaani umewekewa na masharti kabisa. Hauruhusi kuja kwenye hii harusi sababu umetoa 20,000. Lakini bado watu wako tayari. Wako tayari kutoa $200,000, $100,000, $50,000 kuchangia harusi. Hujakataza kuchangia, changia. Lakini nimesema bidii ni kila unachofanya kwa mambo ya kidunia dunia. Kwa Mungu uonyeshe zaidi. Kama una uwezo wa kuchangia $100,000 kwenye harusi, mpe Mungu zaidi. Muonyeshe kama Mungu ninaweza, Mungu ninakuheshimu. Onyesha bidii kwenye kutoa. Asa anasema watafanya kila namna ili watoe. Yaani hapo tu anaenda kibinadamu. Sasa nisipomtolea huyu ni rafiki yangu, tumesoma wote, atanionaje? Kwa Mungu hawazi kama Mungu atanionaje. Hawazi kama Mungu ndiye aliyeniumba. Mpaka hapa nilipofika ni yeye. Anawaza huyu rafiki yangu atanionaje? Sasa wako tayari hata kwenda kukopa. Achangie tu kwenye ile harusi. Lakini kwenye kazi zake, yatima, wajane, wahitaji, makanisani, kwenye huduma zake, hatoi. Anaweza kuchangia kwenye mambo mengine. Hawana bidii. Wanasahau kama maisha ya duniani, anasema wanasahau kama maisha ya duniani wanapita tu. Badala ya kutengeneza maisha ya umilele yanayokuja, wako busy na maisha ya duniani kwa sababu za kidunia. Yaani mtu yuko tayari ashinde club usiku mzima. Yuko club. Hivyo unaweza kuingia kuomba usiku mzima? Kama unaweza kushinda club usiku mzima kwa shetani, Mungu anataka kwake ukashinde usiku and a half. Bidii ni kufanya zaidi. Club anaweza kushinda kwenye mkesha, akienda anasinzia. Kwanza hata aendi kwenye mkesha. Lakini ingekuwa ni club, disco, hakuna usingizi. Mtu anakaa mpaka saa 8, saa 9 usiku. Akirudi amelewa na lala asubuhi.
Mungu umempa masaa mangapi? Umempa masaa mangapi? Lakini akiambiwa leo kuna semina ya neno la Mungu, anaanza excuse, ngoja chakula kishuke. Ngoja chakula kishuke. Unamwambia Mungu ngoja chakula kishuke, tena umekunja na 4 kabisa. Alafu ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Sio kama unaenda unamfaidisha Mungu. Unafikiri Mungu anapokufundisha haya masomo yote, anapokufanya nini? Unafikiri ni kwa faida ya nani? Ni faida yako mwenyewe. Yeye hana hasara. Hasara sio ya kwake, ni ya kwako. Neno anasema badala ya kwenda kupata neno ambalo ndio linaweza kuwavusha, wako busy na mambo mengine ya kidunia. Alafu baadaye mambo mengine yakiharibika anarudi mbio. Mungu mbona 1 2 3? Kama unaweza kusubiri kwa mganga wa kienyeji. Au ukisikia kuna nafasi ya kazi mahali interview. Ukisikia kuna interview mahali, umeenda saa 2 unaambiwa interview inaanza saa 9. Una uwezo wa kusubiri ile interview bila shaka, hata kama hujala, njaa inauma kiasi gani, utasubiri. Lakini kwa Mungu, kwa Mungu inakuwaje? Kwa Mungu inakuwaje? Au kazini bosi anakuambia leo nataka ukae kidogo basi saa 12, umeshazoea kutoka saa 9. Unatii. Kwa nini sio kwa Mungu? Kwa nini vya Mungu unavichukulia kawaida? Hata watumishi. Najua kuna watumishi hapa. Kuna kipindi tulikuwa na semina ya wahudumu wa Anointed Room. Mmoja akaamua anaondoka. Jumamosi tulikuwa na huduma kama hii, wote wanatakiwa waje wahudumu hapa. Mmoja akasema mimi naondoka kesho, yani leo ninawahi engagement ya rafiki yangu. Hebu imagine, unaacha kumtumikia Mungu na wahi engagement ya rafiki yako. Tena ni engagement, bora hata ingekuwa harusi labda tungekufikiria. Kilichotokea sasa, kakata ticket, ni mkoani huko, amekata ticket, ameenda kituoni Ubungo, basi limemwacha. Cha kufanya, ngoja nitafute basi lingine. Kachukua basi lingine, kakata tiketi nyingine ya pili. Amekata tiketi, ameenda sijui kununua kitu gani, basi imeondoka. Akaamua ngoja niikimbize. Yaani gani anaambiwa ile pale inatoka getini. Akaamua ngoja niikimbize, kachukua sio ni pikipiki au ni bajaji. Kawai ana uhakika kabisa kwamba hii pikipiki nimeishaipita hii gari, sijui alipita njia gani. Akaenda kuisubiria mbele, sio ni Kimara, sio ni wapi. Akijua iko nyuma inakuja. Subiri. Masaa yanaenda. Ndani yake sauti inamwambia, "Sasa kazi yangu ndo muhimu au engagement?" Akawa mpole. Akageuza. Kapata hasara, tiketi 2. Ndio Mungu wake anafundishaga namna hiyo. Tena ana bahati tu kwamba yani Mungu amemwonea huruma. Tiketi 2 zimepotea, akarudi. Kabidi aje tu kuhudumu. Kwa nini unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu? Kama umelazimishwa, yani hapo ni kama umeshurutishwa. Kwa nini usimwambie yule rafiki yako nina kazi ya Mungu kesho? Yani uko tayari kumwambia Mungu nina engagement ya rafiki yangu. Alishaaga, baadaye nikamwona anaambia mtu, akanisimulia, nikamwambia lakini seriously, kumbe ndio ulikuwa unawahi engagement? Watumishi sasa hizi tabidi naanze kuwauliza kila mtu akiaga, unaenda wapi? Rose, mmesikia? Engagement. Nikafurahi hata Mungu jinsi alivyomtreat. Hakuna bidii. Haya ndo mambo ya kidunia ambayo baba anaosema. Tena hapo amshukuru tu. Inawezekana angepanda basi akafika
Segera au wapi, gari ikaharibika hapo, au gari ikapata ajali, umekimbia kazi ya Mungu. Ndio uko kumezwa kwenye tumbo la samaki. Niliwaambia wale ambao mmeitwa mnakimbia, wengine mko kwenye matumbo ya samaki, mambo hayaendi kwa sababu Mungu amekuita, hutaki kufanya kazi yake, uko kwenye tumbo la samaki kama Yona. Sasa bidii iko wapi? Bidii kwenye vile vya Mungu iko wapi? Kwa nini Mungu unamfanya option? Kwa nini Mungu unamfanya option? Tena wengine wanaomba kwa malalamiko. Yaani mambo yameshaharibika, narudi kuomba kwa kulalamika na kunungunika. Mungu kwa nini? Mungu kwa nini hili limetokea hivi? Kwa nini lile halijatokea? Mbona hivi? Wakati Mungu anataka shukrani. Tena anasema wengine wanamziria. Ukimziria Mungu, hasara ni kwa nani? Unamkasirikia Mungu, hasara ni kwa nani? Hasara ni kwa nani? Tulivyokuwa kule Mbeya, wakati wanatoa shuhuda, binti moja akasema, mtumishi, mimi kusema kweli niliomba prayer marathon 2, tulikuwa wawili, ukamtumia yule mwenzangu, mimi hujanitumia. Wakati mimi ndo nilimintroduce yule rafiki yangu kwenye huduma ya Anointed Room. Nilikasirika, nikaingia Instagram, nikakuunfollow, follow, sitaki tena. Sasa hebu ona, unfollow Anointed Room. Sisi hatujui kuna mtu kama huyo anakaa Mbeya, wala jina hatujui. Ndio vile vile kwa Mungu, unamfollow alafu hasara ni kwa nani? Akasema, lakini nikajikuta tu mwenyewe nafi naambia, hivyo kweli mimi nina akili? Unamziria Mungu, hasara ni kwa nani? Kwa sababu tu hajatumiwa maombi ya PM2, na yule mwenzake aliyemuintroduce katumiwa. Wale ambao woga mnalalamika, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yamkini sio wakati wako. Wewe ukitumiwa hayo maombi utaomba kama story. Mungu mwenyewe anajua hapa ni wakati wa huyu akiomba saizi anavuka. Huyu wakati wake bado. Kuwa na uvumilivu. Ndio maana somo la uvumilivu anakuambia kutokata tamaa, ukiamini kwa mambo mazuri yanayokuja. Hiyo ndio uvumilivu. Sio unazira. Kwa nini unazira? Kwa nini unazira? Sasa unazira, ununfollow Anointed Room. Hatujui hata kama kuna mtu wa aina hiyo yuko sehemu fulani ameunfollow. Hapo ni neema ya Mungu tu tena ikukusanye. Kwa hiyo anasema wengine wanamziria, wengine wanamkatia tamaa, wengine wanasononeka, maombi yao ni kulalamika, wakati Mungu kwao hawaonyeshi bidii. Nenda kasikilize somo la uaminifu kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Tumezoea kusema Mungu ni mwaminifu. Unajua maana ya Mungu ni mwaminifu? Habadiliki. Anayebadilika ni wewe. Kama Mungu amekwambia nataka 1, 2, 3, onyesha bidii kwa Mungu, haufanyi. Unakuwa umebreach ule mkataba wa uaminifu. Akiondoa uso wake pale, alafu unarudi unaanza kulalamika. Mungu amekwambia zaka ya Mungu naipeleka kwa mganga wa kienyeji, bado utarudi, Mungu mbona mimi 1, 2, 3? Kweli hapo tayari umeshavunja mkataba na Mungu wa uaminifu. Haujawa mwaminifu kwa Mungu. Wewe ni kahaba. Niliwaambia kahaba, yaani umetoka nje ya ndoa, nje ya agano la ndoa. Mungu ameantukia kila mtu kama yeye ni mume alafu wewe ni mke. Wewe unaenda kwa mganga wa kienyeji, ni kahaba. Unafanya uasherati. Haufuati mkataba na Mungu. Unaabudu miungu mingine, na maanisha unafanya mapenzi na miungu mingine. Hilo sio agano tena. Niliwapa mfano wa kama agano la ndoa. Mke au mume anapotoka nje ya ndoa, amebreach contract. Inabidi mwanze upya. Sasa wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji, alafu unarudi bado unalalamika Mungu 1, 2, 3. Ndio nasema maombi ya watu wengi sana ni ya kulalamika.
Wao ndo wamekosa, lakini bado wanalalamika. Tena anasema wanaoshukuru ni wachache sana, na wengine wanazira kabisa. Wakati hawataki kusikia neno la Mungu, hawataki kufanya yale Mungu anayotaka, hawana bidii kwenye kumtafuta Mungu. Yeye habadiliki, yuko, lakini wewe sasa bidii kwenye kuomba. Kaongeze bidii kwenye kuomba, bidii kwenye kusoma neno. Wale ambao mmesoma wakati wa mitihani inakuwaje? Wale wasomi wakati wa mitihani si amlalagi usiku, si wakati wa mitihani, hata wakati mwingine. Sasa neno lake anataka ulisome kwa bidii, kwa kumaanisha kiasi kwamba siku ikipita hujasoma neno, yani urudi umwambie Baba, nilikuwa leo natakiwa kusoma neno, siku imepita. Bidii ya namna hiyo, lakini soma kwa bidii yote. Soma neno kwa bidii, omba kwa bidii. Muwe watu wa kutafakari neno lake. Tumetoa lile neno la mwaka 2019, tafuta fursa za kiroho. Pale unahitaji bidii. Kuna vile vitu 10, wale ambao mnatufuatilia, bidii yako ionyeshe pale. Upendo. Mungu anapenda watu wenye upendo. Kuna wengine mjibii maombi kwa sababu hamna upendo. Upendo ni kujitoa kwa mtu mwingine bila kujali unamjua au humjui. Bidii yako kwenye upendo. Mwaka huu nenda kaionyeshe kwa mtu ambaye haumfahamu kabisa. Onyesha upendo. Tena sio kitu cha mara moja. Sio ufanye mara moja useme tayari nilishamsaidia mtu ambaye simjui, afu ukaridhika. Fanya your lifestyle. Hiyo ndo maisha yako. Bidii kwenye unyenyekevu, kushuka, kuomba msamaha, kinywa chako kijae msamaha. Wale wenye viburi, acha kiburi. Kama una kiburi wewe una unyenyekevu. Bidii kwenye kufanya yanayompendeza Mungu. Bidii kwenye hekima. Hizi zote ni zile fursa za kiroho ambazo tumewaambia kwenye peji zetu. Hekima. Bidii kwenye hekima. Utulivu ni kuwa na amani ya moyo bila kujali mazingira. Yani haijalishi niko kwenye msiba nimefiwa, haijalishi sina hata shilingi 10 mfukoni, haijalishi sina kazi, haijalishi sina ndoa ni ya miaka 50. Utulivu ni kuwa na amani ndani ya moyo. Na Mungu anapenda mtu mwenye amani kila wakati. Utulivu, kutoa nimeshawafundisha. Ukarimu ni jinsi ya kuwapokea wageni. Wale wa mama kule majumbani, kuna wengine wanafichaga hata vyakula. Si mko? Unaficha chakula. Hiyo sio tabia ya kimungu kabisa. Chakula. Ukarimu. Kumzalia Mungu matunda. Kumzalia Mungu matunda ni wewe umeshapata neno, umelisikia neno, umelielewa. Kamwambie na mwingine. Au yule ambaye unaona huyu anahitaji neno, nenda kashie naye. Usimwangalie tu mtu na matatizo yake. Tena kwenye upendo, nilisema hata kule makazini ukiona hata mtu hayuko vizuri, nenda kamuulize. Mbona uko hivyo leo? Mtie moyo. Sio una team up na wale wengine unaenda kumwambia, yule leo mbona yuko vile? Mbona ana leo yuko vile? Afu mnapanga wenyewe hamna kumsogelea. Kamuulize basi kwa nini uko vile? Labda anahitaji neno la faraja tu. Huo ndio upendo. Badilika. Upendo inawezekana imetokea hivyo, Mungu anakuangalia wewe na kutegemea wewe. Bidii kwenye upendo. Bidii kwenye kumzalia Mungu matunda. Kamwambie na mwingine bila kujali watu watanionaje. Nenda kamwambie mwingine habari njema. Kile ambacho umejifunza kamsimulie na mwingine. Mzalie Mungu matunda. Mzalie Mungu matunda. Alika na watu wengine kwenye semina za Mungu, wamjue Mungu, wasimulie matendo yake makuu. Bidii kwenye kusamehe.
wale ambao hamwezi kusamehe. Mungu anataka bidii kwenye kusamehe. Haijalishi umekosewa mara ngapi. Kusamehe, nasema hivi, kusamehe sio option. Kusamehe ni lazima. Haijalishi huyo mtu alikuwekea sumu bado kidogo ufe. Haijalishi huyo mtu amekufanya nini. Huyo mtu ni nani? Amefanya nini? 1, 2, 3. Haijalishi. Hata kama ni mchepuko. Najua hapo wamama wengi sana mmekamatwa hapo. Msamehe. Msamehe. Tena muombe. Muombe, sio upeke ile maombi ya fire by force na radi na mishale. Msamehe na muombe rehema. Muombe Mungu amrehemu. Hapo utamfurahisha Mungu. Sio umekaa, kuna watu mnatembea na grudges, mmeshikilia watu kwenye mioyo yenu miaka na miaka. Unatembea na huo mzigo miaka, huu mwaka wa 10 mwingine. Kisa huyu baba yangu alinikataa. Huyu alinizalisha mimi ni single parent akamkataa mtoto. Unatembea na mzigo. Unatembea na huo mzigo. Mungu atakaa wapi? Mungu atakaa wapi? Wale ambao mna mizigo mmebeba, bidii ya kwanza, nenda kasamehe. Kasamehe yeyote yule. Awe tangia miaka 5 iliyopita hajamuona mtoto, awe hajatoa ada ya shule, awe huyu ni baba yangu alinikataa, chochote kile, samehe. Samehe huyo mtu. Mungu akae kwenye mioyo ambayo imejeruhika, mioyo iliyoshikilia watu. Anapenda watu wasamehe. Samehe huyo mtu. Hata kama leo umemsamehe. Kuna dada kule Uganda aliniambia, mtumishi, mimi kuna mtu namsamehe leo, kesho anarudia kile kile. Kesho kutwa kile kile. Biblia inasema samehe mara ngapi? 7 mara 70 ni ngapi? 400 na ngapi? 490. Hesabu. Huyu mtu anayekukosea hesabu. Kila siku hesabu. Zikifika 490 mwambie Mungu, huyu nimeshamsamehe mara 490. Nimfanyeje? Sawa? Hesabu mpaka zifike mara 490. Amekukosea kosa lile lile umemsamehe. Nenda mbele za Mungu mwambie Mungu, ulisema 490. Tayari nimeshafikisha kwa huyu mtu, nifanyeje? Wewe mwenyewe unamkosea Mungu mara ngapi? Mara ngapi? Na bado una ujasiri leo unakwambia, leo umezini, leo Mungu nimezini, naomba unisamehe, sitarudia tena. Kesho unarudia tena. Unarudi na kusamehe, kesho kutwa tena. Tena na tena. Angeamua kutokusamehe. Kwa nini wewe ushindwe kumsamehe mwingine? Jitafakari hapo, onyesha bidii kwenye kusamehe. Utakatifu. Acha dhambi. Ukiwa mtakatifu unamfurahisha Mungu. Acha dhambi. Acha dhambi. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Yani wewe jinsi ulivyo, how you are, give it all. Moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako zote. Umpende Bwana Mungu wako. Kumpenda Mungu ni kuyafanya yale anayoyataka kwa bidii. Kumbukumbu la Torati 11:13. Inasema, tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu ni waagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako.
Kumbukumbu la Torati 11, 13 na 14. Kuna conditions kwenye ahadi za Mungu, kuna conditions. Utakapompenda Bwana Mungu wako, kumpenda Mungu nimesema kuyafanya yanayompendeza kwa moyo wako wote. Hii mistari utagundua yote tunayosoma kuna moyo wako wote na roho yako yote, ndipo utakapokujilia yale mema ambayo Mungu ameyapanga. Ndipo una ujasiri wa kwenda mbele zake na kudai kila alichoahidi kwenye Biblia. Utakapompendeza. Kwa wakati wako utaenda kusoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 9 mpaka wa 21. Warumi 12:9, 21. Utaenda kusoma Warumi 12:9, 21. 9 mpaka 21. Bidii, hichi ni kichwa cha habari. Bidii ni muhimu kwa sababu zifuatazo. Bidii ni muhimu kwa sababu zifuatazo. Namba 1, kufanikisha malengo au jambo ambalo umekuwa na shauku nalo kufanikiwa kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Ukiwa na bidii utamuona, tumetoka kusoma kwenye neno lake. Mtafute Bwana Mungu wako kwa bidii ndipo utakapomuona. Kwa unapofanya bidii ndipo atakapokujibu kile unachomuomba kwa kadiri ya mapenzi yake. Kwa kadiri ya mapenzi yake, kwa sababu yeye ndiye anayekujua. Sio kile unachomuomba Mungu anakupa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anajua kila kitu. Jana niwafundisha kwamba sisi macho yetu hayaoni nje ya ule ukuta. Hatujui hata pale tukishapita ukuta kuna nini pale. Macho yetu yanaishia pale, hayavuki pale. Ila macho ya Mungu yanaenda beyond the wall. Wewe unaona kile unachomuomba Mungu, macho yako yameishia hapo, mawazo yako yameishia pale. Mungu anaona beyond, anaona nje ya kile unachokiona wewe. Kwa nini? Anakujua kabla ya kukuumba. Anakujua utazaliwa lini, utakufa lini, utapita wapi. Yeye ndiye anayejua kila kitu. Kama yeye ndiye anayejua kila kitu, ndio maana anasema atakujibu kwa mapenzi yake. Anajua hii kazi unayoomba sio ya kwako. Anajua huyu mume unayemngangania sio wa kwako. Anajua yuko wa kwako sehemu nyingine, wewe uko busy unamngangania. Macho yako yameona mwisho wa pale. Ukiangalia, mbona na sifa zote nazozitaka. Tall, handsome. Single ladies, ndio sifa zenu hizo. Anaendesha Prado, ana pesa. Macho yako yameona mwisho pale. Tena na hivi ulikuwa mwisho Mungu nataka tall, handsome, anaendesha Prado. Macho yako yameishia hapo. Mungu akiangalia anaona huyu sio wa kwako. Yamkini tena wa kwako ni mfupi. Ndio hapo watu wanapokupishana na baraka zao sasa. Mungu anasema sio huyu. Wewe ukiangalia, mbona nampenda sana, ana sifa zote ninazozitaka. Hizo sifa ni za kwako. Macho yako hayaoni beyond the wall. Wewe umeishia pale pale kwenye handsome, tall, anaendesha Prado. Mungu akiangalia kule nyuma, anaona huyu sio wa kwako. Huyu ukiingia kwenye ndoa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, hamko wote. You are not compatible. Sasa wewe kwa nini unangangania? Anasema anajibu kwa kadiri ya mapenzi yake. Sio lazima yule mume uliyemuomba. Kuna dada hapo napendeka kusoma ushuhuda wake. Ametoa sadaka sana. Amekuja analia, mtumishi, mimi nimetoa sadaka sana, ninaomba sana, nimefunga sana. Huu mwaka wa 5 niko kwenye relationship. Huyu kijana nampenda sana sana. Lakini leo amenitumia huo ujumbe. Huyo kijana akamtumia, mimi na wewe basi naona mahusiano yetu hayana future. Kwa hiyo amepanic. Kwa nini natoa sadaka? Ninaomba. Lakini huyu kijana mbona anaondoka na mimi nampenda? Wewe macho yako yameishia hapo. Kwa nini usimwachie Mungu anayeona beyond the wall? Kwa nini usimwamini yeye? Na ndio maana ya kwamba atakujibu kwa kadiri ya mapenzi yake. Umeonyesha bidii, sawa, umeomba.
umeonyesha, umeomba, lakini Mungu anasema faida ya kuonyesha bidii ni kupokea kile unachomuomba Mungu kwa kadiri ya mapenzi yake Mungu. Wewe unatakiwa ukipokee vile Mungu anavyokujibu. Usiseme Mungu, mbona niliomba hii kazi ukanipa hii? Kwa sababu macho yako yameishia kwenye ile kazi. Yeye ndo anaona hiyo sio, ukienda nayo hiyo unapotea. Yeye ndo anayejua. Amen. Namba 2. Anasema unapofanya chochote kile kwa bidii, kitu chochote au kazi yoyote kwa bidii, inakuletea majibu au matokeo chanya. Kwa sababu umewekeza kwenye hicho kitu, umefanya kwa moyo wako wote, kwa bidii, kwa nguvu zako zote. Sasa anasema usiangalie, usisubiri matokeo chanya kwa wakati wako, ila kwa wakati wa Mungu. Kila unachokipokea ujue hiki ni chanya kwa wakati wa Mungu, kwamba amejibu kwa mapenzi yake. Jibu chanya lolote linalompendeza Mungu. Inawezekana ukaliona ni hasi, kwamba hili jibu sio, lakini chanya ni lile linalompendeza Mungu kwa kadiri ya mapenzi yake. Mungu amekujibu, huyu sio mume wako. Wewe kwako unaweza kuona hasi, kama huyu tunasema ametoa sadaka. Yeye anaona yule mwanamume kubreak, kumwacha ni matokeo hasi, lakini Mungu anaona ni chanya. Kwa hiyo matokeo chanya ni kile linalompendeza Mungu. Hayo ndio matokeo chanya linalompendeza Mungu machoni pake. Kwa ukionyesha bidii utapokea matokeo chanya kutoka kwa Mungu. Namba 3. Inaondoa wivu. Kwa sababu unapojitoa kwa Mungu kwa bidii yote, hamna muda wa kupoteza. Unafanya yale yanayompendeza Mungu. Uko busy kufanya yanayompendeza Mungu. Saa ngapi utageuka uangalie, huyu mbona saa hizi ana magari 4, mimi sina hata baskeli? Saa ngapi utaanza kumonea wivu mwingine? Jana niliwaambia hamna haja kuoneana wivu, kwa sababu kila mmoja amekuja, anayo sehemu anaenda, anayo destiny yake. Hamna haja kumonea mwingine wivu, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupita. Huwezi kutamani njia ya mwingine. Mungu amekwambia pita hapa, unatamani njia ya mwenzako. Hakuna haja, kwa sababu kila mtu ana destiny yake. Kila mtu kuna mahali anatakiwa aende. Kila mtu kuna mahali anatakiwa apite. Niliwaambia we are here not to compete but to complete. Tuko kwa ajili ya, hatuko kwa ajili ya kushindana. Hatuko kwa ajili ya kushindana. Tuko kwa ajili ya kukamilishana. Wewe unacho kitu cha kukamilisha kwa ajili ya mwingine ambacho yeye hana. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Kila mmoja anamhitaji mwenzake kwa namna fulani. Kila mmoja. Ndio maana niliwatolea mfano wa wasichana wa kazi kule nyumbani. Kama wewe unamwona huyu hajasoma, kwa nini umemwajiri? Kama unamdharau, unaona huyu sio kitu, kwa nini umemleta hapo nyumbani? Ni kwa sababu you are not complete. Haujakamilika. Umemleta pale kwa sababu haujakamilika. Ungekuwa umekamilika, ungeweza kufanya zile kazi mwenyewe. Ungeweza kukana ule mtoto mwenyewe. Ungeweza kuwa msichana wa kazi wewe mwenyewe. Kwa nini umemleta pale? Kwa sababu hujakamilika. Hakuna aliyekamilika. Yeye anakuhitaji, wewe unamhitaji. Ndio maana Mungu anasema nyenyekea. Kwa sababu hata jinsi ulivyo, kwa nini wewe sio msichana wa kazi? Sio kwa sababu ya nguvu zako. Kwa nini mnyanyase yule mwingine? Ndio maana nzima hiyo ya unyenyekevu. Kwamba usiwe mtu wa kujivunia mali, usiwe mtu wa kujivunia akili, usiwe mtu wa kujivunia elimu, usijivunie chochote kile, kwa sababu hakuna ambacho umepata kwa uwezo wako au nguvu zako. Chote umepata kwa neema. Chote Mungu amekupa kwa neema yake iliyo kuu. Kwa hiyo anasema ukiwa na bidii na ondoa wivu. Uko bize na Mungu kwa bidii. Saa ngapi unaweza kumonea wivu, huyu ana hiki, ana hiki? Saa ngapi unaweza kuangalia maisha ya watu? Vitu vya kuzingatia, kichwa cha habari kingine. Vitu vya kuzingatia ili kuwa na bidii. Unatakiwa uzingatie nini? Namba 1.
kwa bidii, omba kwa furaha na amani, bila kuchoka wala kukata tamaa juu ya jambo fulani, juu ya hilo jambo unalolitaka. Yaani uwe na furaha, uwe na amani, na usichoke, usikate tamaa juu ya hilo jambo unaloliomba. Wathesalonike wa kwanza 5:16, 17 na 18. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, 17 na 18. Inasema, furahini siku zote. Furahini siku zote. Mungu anapenda watu wenye furaha. Hapendi watu wenye huzuni. Watu ambao mioyo yao kila saa ina huzuni na nungunika. Anataka watu wenye furaha hata kama umelala na njaa. Furahi. Furahini siku zote. Hajasema furahi ukiwa na furaha. Furahi Mungu akikujibu maombi yako. Siku zote, kila siku, kila wakati wewe uwe na furaha. Haijalishi unapitia nini. 17 anasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Yaani omba, usiache kuomba. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu kwako ni nini? Furahi siku zote. Kila saa wewe mtu wa furaha tu, mtu wa furaha. Sio umekasirika mpaka kule ofisini watu wanakuogopa. Kila saa umekasirika. Furahini siku zote. Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo. Kwa kila linalotokea kwenye maisha yako, shukuru. Haijalishi limekuja vile unavyoomba au sio. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwako. Mungu anataka ufurahi, anataka uombe bila kukoma, anataka ushukuru kwa kila jambo. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwako. Amen. Andika vizuri, furahi siku zote. Omba bila kukoma, shukuru kwa kila jambo. Hivyo vitu vitatu. Wewe kuwa mtu wa furaha, haijalishi ndoa yako inawaka moto kiasi gani. Furahi. Tena uombe bila kukoma na ushukuru hata kwa hiyo ndoa ambayo haina furaha inawaka moto. Kwa nini? Yeye ndiye anayejua kila kitu. Omba bila kukoma, furahi siku zote, shukuru kwa kila jambo. Namba 2, vitu vya kuzingatia ili kuwa na bidii. Namba 1 nimesema omba kwa furaha, amani na shukrani. Namba 2, epuka tamaa za kimwili. Hapa ndo watu wameshikwa. Tuko sana mwilini zaidi ya rohoni. Epuka tamaa za kimwili. Tunapoteza hivyo vingine vyote kwa sababu ya tamaa za kimwili. Tamaa za kimwili. Tuko mwilini. Unapoteza nguvu, unapoteza muda, unapoteza pesa kwa ajili ya mambo ya mwilini. Yaani unafanya ili kufurahisha wanadamu badala ya kufanya ili kumfurahisha Mungu. Unafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Unatumia muda mwingi katika kufanya mema ili uonekane machoni pa watu. Unatumia muda mwingi kufanya hili na lile, kuwafurahisha tu wanadamu. Mungu anataka huo muda mpe yeye. Mpe yeye, fanya vile vinavyompendeza yeye. Vinavyompendeza yeye, nenda basi katembelee wale wafungwa. Nenda basi katembelee wale yatima. Watie moyo hata kama una hela ya kupeleka, hata kama una vya kupeleka, kawatie moyo. Hayo ndio mambo yanayompendeza Mungu. Nenda basi, fanya yale yanayompendeza. Nimewasomea vile vitu 10. Fanya vile vinavyompendeza Mungu. Namba 3, vitu vya kuzingatia ili kuwa na bidii. Namba 3, tembea na kuishi katika mienendo inayompendeza Mungu. Huku ukiweka juhudi na bidii ya kutofanya dhambi, utakatifu.
Utakatifu ni kutofanya dhambi. Na ukijiona umeanguka, rudi magotini, tubu. Tubu. Mungu anapenda mtu ambaye amejua amekosa wapi, anarudi, anatubu mbele zake. Amen. Anamaliza kwa kusema, wasisitize wawe watu wa rohoni. Watoke kwenye maisha ya kidunia na waweke juhudi kubwa katika kunitafuta mimi. Amen. Wasisitize wawe watu wa rohoni. Watoke kwenye maisha ya kidunia, waweke juhudi kubwa katika kunitafuta mimi. Mimi naongezea, itakufaidia nini tukikupa ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Itakufaidia nini tukikuona ulivyo bize na mambo ya kidunia ukapata hasara ya nafsi yako? Itakufaidia nini ukikosa mbingu kwa ajili tu ya kukosa utakatifu, kwa sababu tu umetaka kumfurahisha boyfriend aliyokuambia tufanye mapenzi? Unakosa mbingu kwa ajili sio mtakatifu, eti unaogopa kuachwa. Eti unaona huyu nisipofanya naye mapenzi hata nioa. Uko tayari kufanya dhambi. Uko tayari kufanya dhambi na kumkosea Mungu. Uko tayari kuikosa mbingu kwa sababu ya mambo ya kidunia. Badilika, geuka. Duniani hapa sio mahali kwetu. Na wauliza kila siku, ukitoka hapa, wakati unatoka parapanda inalia, utavuka? Parapanda ikilia ndani ya dakika 5 kuanzia saa hizi, utaenda wapi? Una uhakika unaenda mbinguni? Ni nini hicho kinakufanya usiende mbinguni? Ni kitu gani kinakufanya usiende mbinguni? Ni nini hicho? Ni nini kinakufanya usiende mbinguni? Ni kitu gani? Majivuno, uchoyo, masengenyo, uzinzi, wizi? Ni nini hicho? Kitu gani hicho? Kishinde iko kitu. Ni nini hicho? Geuka. Hivi vitu vyote nilivyokutajia vifanyie kazi. Nimewatajia vitu 10 hapa vya kufanyia kazi: upendo, unyenyekevu, hekima, utulivu, kutoa, ukarimu, kumzalia Mungu matunda, kusamehe, utakatifu, na kutaka hatua moja zaidi na Mungu. Hatua moja zaidi kwenye kila kitu. Taka kwenda hatua moja. Usiridhike. Kuna watu wanasema mimi nimeokoka miaka 20 iliyopita. Kila mtu ana hatua ya kuchukua. Yaani hata awe nani, awe anafufua maiti, bado ana hatua ya kuchukua mbele za Mungu. Kuna hatua ya kuchukua. There's a step to make. Usiridhike na mahali ambako uko. Hauwezi kuwa Mkristo yule tunayekujua miaka 10 iliyopita. Wewe ni yule. Leo uko hivyo. Mkristo yule. Badilika. Soma neno lake kama ulivyokuwa committed kusoma kule shuleni. Toa. Kuwa mtakatifu, kuwa mkarimu, kuwa na unyenyekevu, jaa upendo. Kuwa mtu ambaye Mungu akikuangalia kutoka kule mbinguni anatabasamu. Anasema ni naye wa kwangu. Ni naye. Kwa nini Mungu akiangalia anze kusikitika? Mwanangu huyu jamani, nimemuumba vizuri. Mbona amejaa uzinzi anisikilizi? Mbona kwa waganga wa kienyeji? Mbona amejaa uongo? Mbona yuko hivi? Kiasi kwamba shetani ndio yuko proud. Ni naye mwanangu kule. Ni mzinzi. Tena ngoja nimeongezea na mengine. Ni nani yuko proud na wewe, shetani au Mungu? Shetani anasema ni naye wa kwangu kule. Ni muongo. Muongo kweli, anazidi kujaza na mengine. Ni naye kule wa kwangu.
kwangu kwa waganga wa kienyeji. Yaani shetani anajivunia wewe. Shetani is proud of you. Ni nani anajivunia wewe? Ni Mungu au ni shetani? Kumbuka hamna katikati. Huwezi kusema Mungu anajivunia na shetani anajivunia. Hamna kitu kama hicho. Chagua kwa Mungu au kwa shetani. Lakini ujue kwa shetani ni temporary. Amen. Badilika, geuka, onyesha bidii. Onyesha bidii mbele za Mungu. Amen. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya neno lake. Wangapi wameelewa neno la leo? Wangapi wanaenda kulifanyia kazi? Huo mkono wako ndo ahadi yako kwa Mungu. Kafanyie kazi hapo. Amen. Usiyeshinda